Asas Dairies Ltd ilianza kufanya shughuli za uzalishaji wa maziwa mnamo mwaka 2000. Kampuni ilianza kuzalisha lita 1000 tu kwa siku, huku ikiwa na wafanyakazi 20 pekee. Asas Dairies hukusanya maziwa kutoka kwa wafugaji wadogo, wafugaji wa kati, wafugaji wakubwa na vyama vya ushirika kutoka mikoa mitatu nchini ambayo ni Iringa, Mbeya pamoja na Njombe. Mwaka 2018 kampuni iliweza kuzalisha lita 50,000 kwa siku na ikiwa na wafanyakazi 150. Kwa sasa kampuni imeongeza mashine yenye uwezo wa kuzalisha lita 100,000 kwa siku, na hii itaongeza ajira ya watu 50 wengine na kufikia wafanyakazi 200. Kampuni ya Asas Dairies imekuwa ikishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa upande wa elimu, imeweza kushiriki kwenye harambee kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na mabweni. Imetoa vifaa vya kufundishia mashuleni huko Rungwe. Imetoa vifaa vya michezo mashuleni katika wilaya ya Rungwe na Busokelo. Lakini imekuwa ikigawa maziwa bure katika shule 4 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu katika wilaya ya Njombe pamoja na Rungwe. Kwa upande wa afya, Asas Dairies imeshiriki kwenye School Milk Program ambayo iligawa maziwa takriban lita 350,000 katika shule za msingi na sekondari. Kwa mkoa wa Iringa, imejenga kituo cha kuhifadhia damu katika hospitali ya rufaa. Imejenga wodi ya watoto njiti pamoja na kuweka vifaa na mashine za kisasa katika hospitali ya rufaa. Imetoa vifaa tiba katika hospitali ya Tukuyu mkoani Mbeya. Asas Dairies Ltd imejenga dispensary ya Lulanzi mkoani Njombe. Kutokana na ubora wa bidhaa zinazozalishwa, Asas Dairies Ltd imeweza kujishindia tuzo ya bidhaa bora nchini Geneva mwaka 2014. Na kwa miaka 5 mfululizo, kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017, Asas Dairies Ltd imejishindia medali za dhahabu katika kipengele cha uzalishaji bora wa maziwa. Na katika maonyesho ya Sabasaba mwaka 2018, Asas Dairies ilibuka kidedea kwa kushinda tuzo ya uzalishaji bora wa Food and Beverage. Pia imekuwa ikishiriki katika maonyesho mbalimbali kama wiki ya maziwa, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 88, Kilimanjaro Karibu Fair, Tanzania Industry in Kenya, Tanzania and Malawi Trade pamoja na Mozambique Trade. Kwa miaka 18 ya uzalishaji, Asas Dairies imefanikiwa kujitangaza ndani na nje ya Tanzania. Kampuni imeongeza uzalishaji kutoka lita 50,000 kwa siku hadi kufikia lita 150,000 kwa siku. Kampuni imeongeza idadi ya wafugaji kutoka 100 hadi wafugaji zaidi ya 3,000 katika mwaka 2018. Kampuni imetoa bure madume 7 ya kisasa ili kuhamasisha ufugaji bora na kuongeza uzalishaji wa maziwa, lakini imeajiri maafisa ugani 7 kwa ajili ya kusaidia wafugaji. Lakini pamoja na mafanikio makubwa ambayo kampuni ya Asas Dairies imepata, inakutana na changamoto kadhaa, ikiwemo upungufu wa maziwa, elimu duni ya ufugaji kwa wafugaji, matatizo ya umeme hasa kwenye vituo vya ukusanyaji maziwa vijijini, miundombinu ya usafiri katika maeneo ya ukusanyaji maziwa, pamoja na Watanzania wengi kukosa utamaduni wa kunywa maziwa mara kwa mara. Lakini pamoja na changamoto zote, Asas Dairies itaendelea kuhamasisha wafugaji wadogo kujiunga kwenye makundi na vyama vya ushirika ili waweze kuongeza uzalishaji na kujiongezea kipato chao. Kampuni itaendelea kuendesha mafunzo kwa wafugaji juu ya ufugaji wa kisasa na ubora wa maziwa, lakini itaendelea kushawishi wawekezaji kuwekeza kwenye sekta ya ufugaji ili kuongeza uzalishaji ulio bora. Lakini pia kampuni itaendelea kushirikiana na taasisi za elimu ya juu kama Uyole, SUA na DIT ili kufanya utafiti na kutatua matatizo na changamoto zinazowakumba wafugaji wadogo.